ambao wanasumbua shetani, and the devil tormented. Na ambao wanasumbuliwa. Which one do you want to belong to? Unataka kuwa katika kikundi gani? I prefer to torment the devil. Nataka kusumbua. I don't want the devil to torment you. Sitaki shetani anisumbue mimi. Quickly, I give you a few more and we rise up to pray. Where else do you need to grow? Wapi pengine pa kukua? You need to grow in grace. Unahitaji kukua kwa neema. What is the grace of God? Neema ya Mungu ni nini? The merited favor. And kibali cha Mungu. Grace is the ability of God in the life of a person. Neema ni uwezo wa Mungu katika maisha ya Mkristo. Grace is the investment of heaven into a human vessel. Neema ni uwekezaji wa Mungu katika maisha ya binadamu. I define grace as divine investment in a human vessel. Neema ni uwekezaji wa kiungu katika mwili wa binadamu. Grace is the ability to achieve, to do what ordinarily you cannot do on your own. Neema ni uwezo wa kufanya ambao kwa kawaida huwezi kuyafanya. Grace is the backings of God Almighty in the affairs of a person. Neema ni kuwa na mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Divine ability. Awezesho wa That is why. Hivyo ndio sababu. I was a sinner. Nilikuwa mwenye dhambi. But now I am the righteousness of God. Lakini sasa mimi ni mwenye haki. It was the grace. Ni kwa neema. Through faith. Kupitia imani. That saved us. Imbao iliniokoa. Ladies and gentlemen, brothers and sisters. Mandugu na madada. The grace of God is the ability of God. Neema ya Mungu ni uwezo. Don't take it for granted. Usichukulie God's ability. Uwezo wa Mungu is the grace of God. Ndio neema ya Bwana. And you need to grow in grace. 2 Peter kukua. Chapter 3 verse 18. He said, but you grow in grace. Patro wa pili nasema grow in these things is there potentially. Kuwa kwa neema na kwa ajili. But it's your responsibility to grow in it. Ni wewe unahitaji kukua. There are levels of grace. Kunavyo viwango vya neema. In 2 Corinthians 12 verse 9. Wa Korintho wa pili 12. Paul was told that my grace is sufficient for you. Tume Paulo akaambiwa neema yangu ya kutosha. And in Acts chapter 4 verse 33. Matendo ya Mitume 4:33. The Bible says and great grace was upon them. Neno linasema neema kuu ikawa juu. There are levels. Kunavyo viwango. Everything God has given to a man should be grown. Mambo yote ya Mungu katika maisha yetu yanahitaji kukua. Talents should be grown. The grace of God can be grown. Neema ya Mungu inaweza kukuliwa. We have abundant grace. Kunayo neema ambayo ni mingi. We have multiplied grace. Kunayo neema ambayo imeongezeka. We have increased grace. Kunayo neema ambayo imezidishwa. And it says here, great grace was upon them. Na maandiko yanasema neema kuu ikawa juu yao. Number 4. Jambo la nne. Okay, let me do with two more scriptures here. It's James 4:6 says, humble yourself and he will do what? Yakobo 4:6. He gives grace to the humble. Mungu apea neema kwa ambao James 4:6. Hallelujah. Yakobo. And the apostle Paul said, Mtume Paulo akasema, in 1 Corinthians 15 verse 10. Wa Korintho wa pili. He said, akasema, I am what I am by the grace of God. Mimi nivyo jinsi nilivyo kwa so neema. So grace was the maker of Apostle Paul. Kwa hivyo neema ndio ilimsababisha. And who is Paulo? Grace? Neema ni who is the grace of God? Somebody shout Jesus. Yesu ndiye. Oh yes. Number 4. Grow your faith. Jambo la nne ni ukakue katika imani. I wouldn't have finished without saying this. Grow your faith. Kulisha ama kuza imani yako. There are levels of faith. Kunavyo viwango vya imani. And it was taught by Jesus. Na Yesu akayafunza. He said, why is it that you have no faith? Kwa nini hauna imani? There are people who don't have any faith at all. Kuna watu ambao hawana imani kabisa. Another type. Another group of people Jesus calls them
Why is your faith? You of little faith. So there is little faith. Wengine Yesu akawaambia imani yenu ni ndogo. So you can grow from no faith to little faith. So unaweza kuwa kutoka hauna imani kwa imani ndogo. And you can grow from little faith to great faith. Na unaweza kuwa kutoka imani ndogo mpaka imani kuu. And how do you grow in this? Unakuwa kivipi? Romans chapter 1:17 says you grow from faith to faith. Warumi 1:17 kuwa kutoka kiwango. And faith comes by hearing. Na imani uja kwa kusikia. And hearing by the word of God. Na kusikia kwa neno la Mungu. I will grow in this one. Two more. Grow in giving. Kuwa katika matoleo. Most Christians don't understand why we are some churches are now controlling cities. Wakristo wengine wafahamu kwa nini makanisa mengine yamechukua. The devils are angry that churches are prospering financially. Mashetani yamekasirika sababu makanisa. Anytime you stay around any Christian criticizing people who are rich in the body of Christ, just know that the devil is speaking. Ukiona Mkristo ambaye amekasirishwa na utajiri kanisani ni sababu shetani. Because no man wants to be praised for being poor. Sababu hakuna mtu anapenda kuwa maskini. How many of you will want to be celebrated for being the poorest person in your location? Ni nani angetaka kuwa maskini? Lift up your hand, let's minister deliverance to you. You at home listening. Who has been speaking against men and women of God and the children of God? Who have been speaking against churches who are living without poverty? You are wrong. And so I release the spirit of poverty. Receive him if you like poverty. In the name of Jesus. Kama unapenda umaskini, pokea umaskini basi. Katika jina la Yesu. You know what they are saying wherever they are now? They say, God forbid. God forbid. God forbid. I reject that. No, you must not reject it. Receive poverty. Usikatae, pokea umaskini. Now you don't like poverty. But you want some people, you want the church to be poor. No, the years of as poor as a church rat. The rats around the churches are eating the best diet now. So you can cry if you like it. Nyakati za umaskini wa kanisa zimepita. Siku hizi kamebarikiwa kabisa. Let somebody shout hallelujah. Mtu aseme hallelujah. How many of you want your financial problems to be solved today? Ni wangapi wanataka mashida za kifedha zitatuliwe? Suddenly you wake up tomorrow and from poverty you become the richest person. Na unaamka kutoka umaskini. I know you will enjoy tajiri. Now the Bible teaches. Maandiko yanafunza that we should give. Tunahitaji kutoa. And it shall be given back to us. Na tutarudishiwa. Unless you put something to life, mpaka utoe jambo, you will never draw anything from life. Ndipo kaweze kupokea. In the book of 2 Corinthians chapter 9, Wakorintho wa pili tisa, verse 7, mstari wa saba, I don't know if you can project it. I read it because it's important. 2 Corinthians 9 verse 7. Wakorintho wa pili tisa saba. It says, if you grow, you should grow in this thing also. Unavyokuwa ukakue. Every man, I said 9:7. Is that what is there? 2 Corinthians 8:9-7. Sorry. Or 8:7. It's talking about growing in this grace also. 8:7, sorry. Therefore, as you abound in everything, in faith, see what? You need to grow. As you grow in faith, in abundance of faith, in all utterance, and in knowledge, and in all diligence, and in your love to us, see that you abound in this grace also. What is this grace that he's talking about? Yanasema tunavyokuwa kwa mambo mengine tukue kwa hii neema pia. Is the grace of giving. Je, hii ni neema gani? Ni neema ya kutoa. I enjoy giving. Mimi napenda.
kwenda kutoa. I am also a missionary around to the world, to Europe. Pia mimi nimetumwa kwa mataifa. I enjoy giving. Any opportunity to give, I am excited. Napenda kutoa. That is the covenant that God has given to every man. Hiyo ndiyo agano. If you want to be out of poverty, ukitaka kutoka kwa umaskini, you must be a sower. Lazima ukawe mpana. You must give to whatever you want to have. Lazima, you must sow the same in order to reap the kind. Lazima ukapande ambacho ungetaka. What you will have men do to you, you do it to them. Chenye unataka wanadamu wakufanyie, unawafanyie. Abraham became the richest of all because he was a giver. Ibrahimu akawa tajiri zaidi sababu alikuwa. You are now claiming Abraham's blessings are mine. Na wewe uko hapa unapokea baraka za Ibrahimu. But Abraham wanted to give more than God. Ibrahimu alitaka kutoa zaidi ya Mungu. God told him, take your only son Isaac. Akamwambia toa mwanao wa pekee Isaka. And go and sacrifice him on the Mount Moriah. Ukamtoe katika mlima wa Moriah. Abraham traveled 3 days. Ibrahimu akatembea. If you were Abraham, you would have changed your mind. Kama wewe ni Ibrahimu ungekata. If you were Abraham, you would have gone to hold a conference meeting with your wife. Ungeenda kuongea na bibi yako. Let's talk about this. So did you hear? Wacha tuongee haya mambo. God said that we should take the only son Isaac. Mungu alimetema tutue mwanetu. And God sacrifice him on the mount. Tukamtoe katika mlima. Sarah would have said, crazy old man. Sarah angesema wewe ni wazimu. You have gone mad. Wewe ni wazimu. Sarah will run away with Isaac. Sarai angechukua Isaka kamfiche. But Abraham knew who spoke. Lakini Ibrahimu alijua nani. How many of us are hearing whisperings? Nani anasikia sauti? One day in 1996, man of God, siku moja mwaka wa, I had a vision. 96 nilikuwa na maono. And in the vision I saw one of God's general who just finished a crusade. Nikaona mtumishi mmoja ambaye alikuwa na crusade. I'm telling the truth of what I saw. Naongea kile nilichokiona. And the face was Pastor Kumuyi, Bro Kumuyi. Nikaona uso wa mtumishi. And I know Kumuyi. God, eventually I was a young Christian. God was speaking to me maybe about Pastor Iya Deboye, my father in the Lord, who just finished a crusade. Na nikaona Mungu ananinenea kupitia maono. And I was told to give 180,000 naira in 1996. Na nikaambiwa nitoe 480,000. So because I saw that the face was not that Gio. Sababu niliona uso wa baba yangu. Maybe I am not supposed to give this money to him or to Kumuyi. And nikajiambia labda hii pesa sipasi kupatia Kumuyi. I missed a very big breakthrough because I did not understand. Not that I didn't understand. It's just, how can I give this? I'm having serious financial business problem. I withheld it. And I lost a big breakthrough. Nikakosa upenyo mkubwa. Anytime God asks you to give something, wakati Mungu akuuliza kutoa kitu, he has already a harvest for you. Ambayo anayo makuu. Abraham wanted to give more than God. Ibrahim alitaka kutoa zaidi. Isaac, the father said, my father. Isaka akamuuliza babangu. Behold the wood. Tazama kuni zipo. And the fire. Moto upo. What about the sacrifice? Je, nayo dhabihu iko wapi? And hear what Abraham said. Sikia vile Ibrahimu alisema. God will provide for himself. Mungu atalileta. A lamb for a sacrifice. Ataleta mwana kondoo kwa ajili ya kumtoa. And he told Isaac, and he tied Isaac. Na akamfunga Isaka. Raised up the sword. Na kainua upanga. And a voice fell from heaven. Na sauti katoka mbinguni. Don't lay your hand upon that child. Usimuue mwanao. Now I know you love me. Sasa najua unanipenda. More than your Isaac. Unanipenda zaidi ya Isaka. And because of this. Sababu ya hiyo. In blessing.
katika baraka, I will bless you. Nitakubariki. In multiplying, katika kuzidishwa, I will multiply you. Nitakuzidisha. Do you know what took place in that place? Najua nini kilitendeka mahali pale. A ram had been tied in that kondo, same area. Kuna kondo ilikuwa imeshikwa. Anytime you are about dropping a seed, wakati ambao unaenda kupanda mbegu, your need is already been met. Hitaji lako linakutanika na. Yeah, that need is tied very close to where you will put your seed. Hilo hitaji liko tu karibu na mbegu yako. Don't be stingy. Usishike mbegu yako. Don't hold back more than is meet. Usishike mbegu yako. Say there is one that scatters.